wangu pole na majukumu. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimefika Makurumla, kata ya Makurumla, wilaya ya Ubungo kwenye uchaguzi wa jumuiya ya wazazi kwa ngazi ya kata. Lakini kumekuwepo na changamoto ya wajumbe kuvutana vutana. Wengine hawataki uchaguzi ufanyike ofisi za chama, wengine wanataka uchaguzi ukafanyike shuleni. Lakini tumesoma kanuni ya uchaguzi. Kanuni ya uchaguzi wa CCM ambayo ndio muongozo mama na kanuni muongozo wa jumuiya ya wazazi wa chaguzi wa 2022 ambao unatuelekeza uchaguzi ufanyikie sehemu ambayo ni salama na yenye amani na sehemu ambayo nzuri ambayo imeandaliwa mapema na kamati ya uongozi, kwa maana ile kamati ya utekelezaji iliyokuwa inasimamia zoezi la uchaguzi. Kwa mujibu wa maelezo, kamati ya utekelezaji chini ya kaimu katibu waliandaa uchaguzi ufanyike ofisi ya kata, lakini kumetokea sintofahamu ya wao kwa wao kutokana na makundi makubwa ya kata hii kusema kwamba uchaguzi ukifanyika hapa kumekuwepo na nguvu za giza, wengine wamefanya yao, kwa hiyo hawaamini, kwa hiyo hivyo hawataki. Lakini nimeelekeza uchaguzi ufanyike hapa, na kama kutatokea tatizo lolote la kuvunja kanuni hapo tutachukua hatua, lakini uchaguzi utafanyika ofisi ya kata. Na nimewaomba wasimamizi ambao wameandaliwa na ofisi ya wilaya na wale walioandaa wao kwa mujibu wa taratibu na kanuni zetu waweze kusimamia zoezi la uchaguzi na uchaguzi uishe salama na kwa amani. Lakini vile vile tunatoa taarifa kwa vyombo vya dola kuviomba vitusaidie kuhakikisha hali ya usalama na amani inaendelea kuwepo. Na nimeshafanya zoezi hilo, na kwa wakati wowote serikali ipo maeneo haya ikihakikisha uchaguzi wetu unafanyika kwa usalama na amani. Sasa hivi naelekea ofisi ya CCM wilaya ya Ubungo. Nakushukuru sana. Asante. Mheshimiwa katibu wangu, mkoa wa Dar es Salaam una zaidi ya kata 150. Ni kata ngapi ambazo una uhakika nazo kama zinaendelea vizuri na uchaguzi? Kata zote za wilaya ya Ubungo, uchaguzi huu umepangwa kwa maana ya wilaya. Wilaya ya Ilala watafanya tarehe 29. Leo wanafanya wilaya mbili, Ubungo na Kigamboni. Kwa hiyo nina imani kata 9 za Kigamboni watakamilisha uchaguzi, na kata 14 za hapa ni kata moja hii tu ndio imeleta changamoto ya uchaguzi. Kwa hiyo nina imani kwa majimbo mawili, kwa maana ya wilaya mbili zenye majimbo matatu, watafanya uchaguzi salama tukitoa kata hii ambayo nimesimama sasa hivi. Asante, uchungu wa maana ujuae mzazi.